jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wametuambia mwanadamu ana maadui wane. Wa kwanza ni sheitani, wa pili ni dunia, wa tatu ni nafsi yenye kuamrisha maovu, na adui wa nne ni matamanio. Adui huyu nafsi anamueleza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, katika surati Yusuf aya ya 53, anatuambia baada ya bismillahir rahmanir rahim, inna an-nafsa la ammaratun bis-su'i, kwamba hakika nafsi maumbile yake ni yenye kuamrisha mambo maovu. Kwa msingi huu, wanazuoni wakatuwekea tutambue kwamba katika maadui zetu, miongoni mwao wale wane ni pamoja na nafsi. Kwa hivyo kila mmoja wetu awe makini kukagua, kuiangalia nafsi yake, wapi inamuelekeza na wapi inampeleka, ili ikiwa inampeleka kwenye maovu afanye bidii ya kutoka upande huo. Wanazuoni wakatuambia, kwenye lugha ya Kiarabu limetumika neno amara na sio neno amira. Maana yake ni kuwa nafsi tabia yake huwa haitosheki ikikuamrisha mara moja mara mbili. Ina tabia ya kurudia rudia, na inarudia sana. Ukitekeleza leo itaamrisha tena kesho, ukitekeleza kesho itaendelea, na ukiendelea kujizuia na yenyewe itaendelea kuamrisha. Mwisho wake utajikuta umeingia na nafsi ndio inakuongoza katika yale maasi, na huko ndio pahala pabaya sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaieleza nafsi inapoendekezwa pale inapompeleka mtu. Ikiendekezwa kwenye kuamrisha maasi na maovu na wewe kwa unafanya, anasema inakuwa aswad murbadan kaljuzi mujakhia. Inafika pahala kwenye ule moyo wa mtu sasa inakuwa ni kama gilasi ambayo imeshajaa, huwezi kuweka kitu kingine. Na ikifikia daraja hiyo, anasema inakuwa la yaarifu maarufan wala yunkiru munkara, haijui mambo mema ni yepi, inaweza kuyakataa mema, na yale mabaya ndio ikaona mema inayafanya. Daraja hiyo ni daraja mbaya. Ndiyo maana tumeambiwa nafsi ni adui yetu, tupambane naye isitufikishe pahala huko. Wanazuoni wakaeleza sifa za nafsul amara, ile nafsi ambayo ni adui inayoamrisha maovu. Wakasema sifa ya kwanza ni kumzamisha yule muhusika katika matamanio na kuwa mtumwa wa matamanio yake. Kila nafsi yake inachotaka anaelekea anafanya tu. Wakasema sifa ya pili ni ile tuliyosema inaendelea kumsukuma huyu mwanadamu afanye inachotaka, hata akijizuia namna gani yenyewe hairudi nyuma, mpaka inafika wakati asipopata msaada wa mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu anajikuta kaingia, na nafsi ndio imekuwa kiongozi kumpeleka inapotaka. Kwa msingi huu, ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kad faza man zakaha, ametukuka, amefaulu yule mwenye kuitakasa nafsi yake na sifa zote chafu, huyo anakuwa amefaulu. Wakad khaba man dasaha, na amepata hasara, ameangamia, amepotea mwenye kuiwacha nafsi yake kwenye tabia ile ya kuamrisha maovu, na yeye akabaki huko huko, huyo amepata hasara na amepotea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaopambana na nafsi zao katika kutekeleza anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yakuli, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash-shaytanir rajim, a'udhu billahi minash-shaytanir rajim,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Inna rabbi ghafurur rahim. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil-Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil-ayati wa dhikril hakim. أقول قولي هذا استغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى من دور الإسلام نوصيني pamoja na kuusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo jepata waje wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuidhibiti nafsi. Ukaiweka katika kumtii Mwenyezi Mungu. Kudhibiti nafsi zetu badala ya kuendeshwa na matamanio ya nafsi zetu. Iwe nafsi zinaongozwa na muongozo aliotuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndio jambo bora analolipenda Mwenyezi Mungu na kuliridhia. Na kudhibiti matamanio ya nafsi si jambo jepesi. Kwa kuwa sio jambo jepesi, ndio maana malipo yake ni makubwa. Kwa hivyo kila unavyosema kwamba wewe huwezi kudhibiti nafsi, Mwenyezi Mungu hakusema tudhibiti kwa sababu ni jepesi. Anawasifu watu wake na kuwaahidi kuwapa malipo makubwa. Kwa sifa, moja ya sifa zake ni kudhibiti matamanio. Aliposema, wa amma man khafa maqama rabbihi. Ama yule ambaye anaogopa kisimamo cha Mola wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufasiria kisimamo hiki. Akatuambia ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu wa laysa bainahu wa bainahu tarjumani. Hakuna yoyote kati yenu isipokuwa atakuja kuzungumza na Mola wake. Tena kuzungumza kwenyewe kati yake yeye na Mola wake hakutokuwa na mkalimani. Kisimamo hiki watu wema waliopita kiliwaogopesha sana. Walitumia kisimamo hiki kuwa ndio kiongozi cha kuwafanya wanafanya khair, wanakimbia maasi hata kama yanavutia namna gani. Mwenyezi Mungu anasema yule mwenye kuogopa kisimamo cha Mola wake, lakini si hivyo tu, wanaha nafsa anil hawa, na akaizuia nafsi yake na matamanio akaidhibiti. Fa innal jannata hiya al ma'wa, huyu pepo ndio mafikio yake. Kwa hivyo kudhibiti matamanio si jambo jepesi, na ndio maana malipo yake ni makubwa. Wanazuoni wakatufunza katika namna ya kudhibiti matamanio, kupambana na adui nafsi. Hatua ya kwanza ni kuzisafisha nafsi zetu, na wakasema kuzisafisha nafsi na yale machafu. Kuzisafisha nafsi wakasema kuna gawanyika sehemu mbili. Moja wakaita takhlia, maana yake kuisafisha na machafu. Ya pili wakaita tahlia, kuipamba nafsi kwa tabia njema na mambo mazuri. Wapo baadhi yetu wana bahati hiyo kwamba nafsi yake Mungu amemuumba haipendi mambo machafu. Na pengine hao ni wachache. Lakini wapo wengi wetu, ili nafsi itoke huko ni lazima upambane mwenyewe kuisafisha. Ukiiachia na wewe unazama upande huo. Wanazuoni wakasema baadhi yao, kazi hii ya kusafisha nafsi ni fardhu aini, ni jambo la lazima kwa kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu lazima awe na kazi hii ya kusafisha nafsi yake. Mpaka mmoja katika watu wema akasema, ma ziltu asuku nafsi ila Allahi wa hiya tabki. Mimi sikuacha kuwa naichunga nafsi yangu kuipeleka kwa Mwenyezi Mungu, na huku nafsi inalia. Kwa sababu nafsi haipendi upande huo, inataka kuamrisha maasi na kukaa kwenye machafu. Yeye anasema mimi uhai wangu, maisha yangu, nimekuwa naichunga nafsi yangu kuipeleka kwa Mwenyezi Mungu, ilhali inalia.
hata wasalat ilaihi wa hiya tabhak, mpaka ikafika kwa Mwenyezi Mungu ilhali inacheka kwa mazuri ambayo yanapatikana kule mwisho. Kwa hivyo si jambo jepesi, lakini ni wajibu. Mwingine akapiga mfano ili tuelewe, akasema mtu yeyote mwenye akili hawezi kumwachia farasi aliyompanda aende apendavyo au aende anapotaka, bali atakuwa anamdhibiti. Akikaa kwenye mstari wa sawa sawa, havuti zile kamba. Akimuona anatoka pembeni, anavuta. Ndo kusafisha nafsi, ndo kupambana na nafsi zetu ili zikae kwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajibu wetu. Nafsi haisafishiki yenyewe tu. Ni lazima wewe uanze kufanya bidii. Uanze kujikagua mwenyewe. Na tumeambiwa maneno ya hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Jikagueni, fanye critical ile self analysis mwenyewe. Jikague hivyo unavyoishi, hayo unayoyafanya, pale ulipoajiriwa, namna unavyofanya, unadhani hiyo ndio namna nzuri anaoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia? Namna unavyoishi utakuwa unaweza kujieleza vizuri kwenye kile kisimamo kati yako na Mola wako? Anza mwenyewe, na lazima uanze ndio mengine yafuate. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة ونزوجنا بكعمة وستة ذوي الخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله أمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.